kutoka bingwa mmoja hadi mwingine. Leo katika kauli ya siku tunasema kwamba njia rahisi ya kuonekana mjinga ni kujaribu kuumaliza. Ni vigumu sana kubadilisha jamii ya watu ambao labda hawana dhamira moja na wewe. Nchi ambayo watu wamezoea ufisadi, wewe mwendo umeanza kujikifanya unataka kupigana na ufisadi. Utaonekana mjinga kwa sababu unajua wafisadi sasa ndio heroes eh. Wanachaguliwa, wanafanya nini? Yaani kazi kweli. Pata msukumo wa kuanza siku.